na mawira macio mangä bamä-rä nä gå tuira å gä tie ona karani icio gå thiä kå rä a nä getha tå bamä rä å rä a ci marä a Tumekutana, tumekusanya hapa na wazee hao wengine na viongozi wa siasa na viongozi wengine kuleta rambirambi zetu kwa familia na jamii ya mzee Gatonyo wa Kimani. Mzee wa Gatonyo wa Kimani ndiye alikuwa chairman ama kiongozi wetu wa jamii ya Wakikuyu. Na leo asubuhi hii ametuaga. Ametuacha. Na kwa sababu hiyo ni mambo ya Mungu na hakuwa na shida. Kuna kitu kingine tunasema. Kwa hivyo hatuko na mambo mengi ya kusema, tumekuja hapa tu kutoa rambirambi na kujulisha watu jamii yote ya Wakikuyu vile kumefanyika. Tumempoteza kiongozi wetu ambaye tulimuenzi sana, ambaye amepumzika leo asubuhi. Hakuwa na mambo mengi, lakini ya Mungu haina maswali, imetendeka. Na kwa hivyo hatuna jambo lingine ni kuomba ya kwamba tuendelee kuwa na umoja kama communities au wasingishu. Na hasa kwa jambo hili, tushikane mkono mpaka tulirudishe jambo hili nyuma, tukishikamana pamoja na familia na viongozi ambao tuko nao hapa, kwa sababu tuna ushirikiano wa viongozi wa kisiasa na sisi viongozi wa jamii ya Wakikuyu. Mtu ambaye anajulikana na ni mtu ambaye alipenda amani na ni mtu ambaye alipenda kushikanisha jamii zote kisiasa na pia kwa mambo ya familia.